vitu vitakavyochezwa hapa au mandhari itakayochezwa hapa sio kwamba yapo uhalisia moja kwa moja katika chuo chetu, ila tuna predict kuwa yanaweza yakatokea au yapo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya lengo la kuwapa elimu pia vizuri. Nikienda darasani nikimkuta kuna mtu kakaa na wangu wa moyo ameisha. Tumchukulie nani? Hii swali ambayo utaweza kukaliweza. Lakini huyu hapa msimuone hii kana kitu. Itakataka tu. Mbona simama kwa ni mambari hii? Check. Alijachomekea. Ndio kutoka fundisha. Akitoka hapa sasa tunaonekana walimu wa kezi hapa hamna shule hapa. Si ujinga. Toka kaniandikia barua ya ndani sita bwana. Kwanza nilipanga kufundisha. Tukutane kwenye mtihani. Iko ishia pale ndo kama hiyo. Kwanza bless ndio tuongee bwana.
mlinzi. Yeah.